Asini tukopoa hata alipita mtihani vizuri sana. Kwa hapa nyumbani ndio tunapika chai. Alipita vizuri sana, labda hujamuona kwa TV. Wako alipata ngapi? Sentasi alifanya vizuri sana. Lakini aliniambia amebakisha 350 ndio afikishe 500. Yeah. Ati alifail. Hebu nimuulize tena. Ulipata ngapi? Mama, nilikwambia nilibakisha 350 kupata 500. Niyo ndio kumaanisha umepata ngapi? 150. Eh? 150. 150. It was at this moment that he knew he fucked up.